Hivi unajua kuwa kombe la dunia mwaka 2026 ni historia kipekee katika soka duniani? Leo ninaenda kukuwekea makala murua kabisa kuhusiana na kombe la dunia kwa mwaka 2026 na maajabu yake. Lakini historia imeandikwa upya, rekodi zimeandikwa upya. Hakikisha kuwa unabonyeza alama ya kengele, usubscribe, share, comment na ushare kwa watu mbalimbali. Utazidi kuwa kwanza kupata habari zetu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. FIFA World Cup kwa mwaka 2026, kombe la dunia lilibadilisha historia ya soka. Jiandae kushuhudia kombe la dunia kubwa zaidi kuwahi kuandaliwa katika historia ya mpira wa miguu. Kuanzia tarehe 11 Juni hadi tarehe 19 Julai 2026, macho ya dunia yote yataelekezwa Amerika ya Kaskazini, ambapo mataifa 48 yatapambana kutafuta ubingwa wa dunia. Kwa mara ya kwanza kabisa mashindano haya yataandaliwa na nchi tatu kwa pamoja: Marekani, Canada na Mexico. Mashindano yatafanyika katika miji 16 tofauti. Miji maarufu itakayohudumu katika wenyeji ni pamoja na Mexico City, Monterrey na Guadalajara nchini Mexico, ni pamoja na Toronto, Vancouver nchini Canada, pamoja na Los Angeles, New York City, New York Jersey, Dallas, Miami, Atlanta, Seattle, Houston na San Francisco nchini Marekani. Hiyo ni miji maarufu zaidi katika hizo timu ambazo zinaenda kukichapa. Na utakumbuka kwamba mechi ya ufunguzi itachezwa katika jiji la Mexico City mnamo tarehe 11 Juni 2026, huku fainali kubwa ikichezwa New York, New Jersey tarehe 19 Julai 2026. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa kombe la dunia kuwa na jumla ya mechi 104, lakini jambo kubwa zaidi ni mabadiliko ya mfumo na mashindano. Kwa miaka mingi kombe la dunia lilikuwa na timu 32 pekee. Sasa FIFA imeongeza idadi hiyo hadi timu 48. Timu hizi zitagawanywa katika makundi 12 kutoka kundi A hadi kundi L, huku kila kundi likiwa na timu 4. Kila timu itacheza mechi 3 katika hatua ya makundi. Baada ya hapo, timu 2 bora kutoka kila kundi zitafuzu moja kwa moja hatua ya mtoano. Hata hivyo, safari hii haishii hapo. Timu 8 bora zitalazimika na nafasi ya 3 pia zitapata nafasi ya kusonga mbele. Hii inamaanisha jumla ya timu 32 zitatunga hatua ya mtoano. Kuanzia hapo, mashindano yataingia katika hatua ya raundi ya 32, kisha raundi ya 16, robo finali, nusu finali na hatimaye finali. Kutokana na mfumo huu mpya, bingwa wa dunia atalazimika kucheza mechi nyingi zaidi kuliko ilivyokuwa zamani. Hii inaongeza ushindani, msisimuko na nafasi kwa mataifa mengi zaidi kuandika historia. Mbali na mfumo mpya, FIFA imeanzisha sheria mpya ambazo zitabadilisha namna mpira utakavyocheza. Kwanza, mchezaji atakayekuwa anachelewesha kurusha mpira wa pembeni atalazimika kufanya hivyo ndani ya muda maalum. Vile watakaochelewesha goal kick wanaweza kuadhibiwa kwa kuipa timu pinzani nafasi ya kona. Pili, mchezaji anayefanyiwa mabadiliko atalazimika kutoka haraka kupitia sehemu ya karibu zaidi ya uwanja. Akichelewa, timu yake inaweza kucheza kwa muda ikiwa pungufu ya mchezaji mmoja. Tatu, FIFA imeongeza mamlaka ya VAR. Teknolojia hiyo sasa itasaidia zaidi katika kubaini makosa ya utambulisho wa wachezaji, maamuzi ya kadi na matukio mengine muhimu ambayo yanaweza kuathiri matokeo ya mchezo. 4, wachezaji wanaotibiwa majeraha madogo uwanjani hawatahitajika kusubiri nje uwanja kabla ya kurudi kucheza. Lengo ni kuzuia tabia ya kupoteza muda. Na kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya kombe la dunia mwaka 2026, mechi ya finali itakuwa na halftime show maalum kama ilivyo katika Super Bowl ya Marekani. Wakati mashabiki wakisubiri kuanza kwa mashindano hayo, dunia itaendelea kuwatazama nyota wakubwa wa soka. Lionel Messi ambaye tayari ameandika historia akiwa bingwa wa dunia na Argentina na anaweza kuwa anacheza kombe la dunia la mwisho katika maisha yake. Kylian Mbappe ataongoza Ufaransa kutafuta ubingwa mwingine. Harry Kane ataongoza England, huku Vinicius Jr akitarajiwa kuwa tegemeo kubwa la Brazil. Pia kuna nyota kama Jude Bellingham, Erling Haaland na wengine wengi ambao wanaweza kuwa sura mpya ya kizazi kijacho cha soka 2026 duniani. Tangu mwaka 2026, mabingwa wa kombe la dunia wamekuwa Italia mwaka 2006, Hispania mwaka 2010, Ujerumani mwaka 2014, Ufaransa mwaka 2018 na Argentina mwaka 2000
2022, lakini hakuna fainali iliyotikisa dunia kama ile ya mwaka 2022 nchini Katari. Argentina na Ufaransa walitoka sare ya mabao 3-3 katika dakika za 120 za mchezo. Lionel Messi alifunga mabao mawili huku Kylian Mbappe akiandika hat-trick ya kihistoria. Mwisho wa yote, Argentina ilishinda kwa mikwaju ya penalty na kutoa ubingwa. Wengi wanaamini kuwa hiyo ndiyo fainali bora zaidi kuwahi kuchezwa katika historia ya kombe la dunia. Katika upande wa rekodi, Lionel Messi na Cristiano Ronaldo wamecheza kombe la dunia mara 5 kila mmoja. Nguli wa Ujerumani Lothar Matthäus naye alishiriki mara 5 kwa muda mrefu. Alishika rekodi ya mechi nyingi zaidi za kombe la dunia. Sasa swali kubwa linasalia. Je, Argentina ataweza kutetea taji lao? Je, Kylian Mbappe ataiongoza Ufaransa kurudisha kombe nyumbani, au tutashuhudia bingwa mpya kabisa wa dunia? Majibu yote tunayapata kuanzia tarehe 11 Juni hadi tarehe 19 Julai 2026 katika kombe la dunia kubwa zaidi kuwahi kuchezwa. Hii ni Mile Media TZ. Hakikisha kuwa unabonyeza alama ya kengele na utazidi kuwa kwanza kupata habari zetu, stories za burudani, michezo na habari za kimataifa kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania. Bye bye.